Lifahamu jiji la Mbale, ni mie msimulizi wako Olive Keverenge na hii ni Keverenge Media. Kilomita 15 hivi kutokea Kisumu, unakaribishwa kwenye jiji la Mbale. Na mandhari matulivu yakiambatana na salamu za Ovindi. Jiji ambalo limebeba tamaduni za jamii ya Morogoro. Jiji ambalo ni chimbuko la muziki kama vile Vanavitu, Kumba, Kiram, Sarake. Jiji ambalo ni himaya kuu ya gatuzi la Vihiga. Jiji la Musalia Mudavadi, waziri mwenye mamlaka makuu nchini Kenya. Ardhi ya Daktari Wilberforce Kasilwa Otichlo. Jiji lililomlea marehemu Joe Kadenge, yule mchezaji ikoni ya AFC Leopard na Harambee Stars. Jiji la JD Otiende, mwanasiasa aliyekuwa miongoni mwa wanasiasa walioasisi na kuanzisha chama cha KANU kilichopigania uhuru nchini Kenya. Jiji la Mbale lipo magharibi mwa Kakamega na mashariki mwa Kisumu. Jiji ambalo limesitiri zaidi ya wakazi 100,000 na ushe. Welcome to Mbale Town. Wenyeji wanakuambia hamba muridara yetu, werole ivikurwa vyetu, a land of cultural artifacts.